Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Natumai unaendelea vyema, Mungu wa mbinguni anaendelea kukutunza. Hebu leo tuangalie namna ambavyo Mungu huwa anawaandaa watu wake kabla hajaanza kuwatumia. Mungu ana tabia ya kuandaa watu wake. Mfano mzuri tukianza na Musa. Musa alikuwa ni mtoto wa Kiebrania ambaye alilelewa kifalme katika ufalme wa Farao huko Misri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi fulani kubwa na ya heshima pia. Kiasi kwamba Mungu ingekuwa ngumu kumtumia Musa, angemtoa katika hali ile. Lakini Mungu ilimlazimu kwanza, kabla hajampeleka kwenye kazi assignment ambayo Mungu alikuwa amemwandalia mpaka amemtunza ili asife kwa ajili ya ile kazi, ilibidi kwanza ampeleke mahali ambapo ataenda kumtengeneza Musa awe humble, awe mnyenyekevu, awe mtiifu, awe mwenye kujishusha mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpeleka jangwani kwenda kuchunga kule utumwani. Angalia, ili Musa atakapopewa maelekezo na Mungu kutoka kule aweze kuwa mtiifu mbele za Mungu. Angetolewa vile vile katika heshima yake ile ya kifalme, angekuwa na jeuri, angekuwa na kiburi. Kuna mahali angemwambia Mungu usifanye kazi yako, kwa sababu anaona heshima anayopata kule inamtosha kabisa. Angalia mfano mwingine, Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme akiwa na umri wa miaka 15 tu. Lakini mchakato aliopitia mpaka kuwa mfalme ulichukua miaka 15 ya kukimbia huku na huku kujiokoa nafsi yake. Haikuchukua muda mfupi tu, tofauti na Sauli. Sauli lilikuwa ni chaguo la watu, ndio maana alipochaguliwa watu wakaingia kwanza kufanya kazi. Lakini Daudi lilikuwa ni chaguo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kumbe akisha kuchagua kwanza, hakupeleki kwanza kufanya kazi, anakupeleka kwanza kwenye mafunzo, train, akupe mafunzo ili utakaposimama kwenye kile kiti usije ukawa na nini? Na jeuri ukawa na jeuri mbele za Mungu. Usije ukawa unajiona wewe ndio Mungu, ukawa unajiona wewe ndio kila kitu. No. Angalia Yusufu. Aliona kwamba yeye ni mtawala, ni mtu mkubwa. Lakini hakujua mchakato wa kumfikisha pale. Alipitia usalitiwa na ndugu ili aweze kujifunza kwamba hatakiwi kuwahukumu watu ambao wanamkosea. Lakini pia alipitia kwenye utumwa kama mtumwa kwa Potifa, ili asiwatazame watumwa katika dharau, katika namna ya kuwadharau, asiwadharau watumwa. Lakini pia alipitia gerezani ili asije wakawahukumu watu waliofungwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anataka akufundishe kwanza, akutengeneze, akuvunje, yani akupe discipline aina fulani hivi ya nidhamu ambayo akikufikisha mahali ambapo yeye amekusudia ufike, hautajiinua. Maana yake ni kwamba hautawadharau watu walio chini yako. Nakumbuka kuna siku moja mchungaji wangu Pastor Sam Gripa, baba wangu wa kiroho, akawa ametoa ushuhuda mmoja wa mtu mmoja alikuwa ni mchimbaji huko Chunya. Yule jamaa alipata dhahabu nyingi katika umri mdogo. Alipopata dhahabu akauza, akapata pesa nyingi sana. Baada ya hapo akawa anapita na tochi mtaani. Anauliza watu, mnasema kuna shida? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Anapita na tochi mchana anapita na tochi. Anasema kuna shida, shida iko wapi? Lakini ilichukua muda mpaka alipofilisika. Ndipo watu wakaanza kumuita shida iko wapi? Au shida ni nini? Watu wakaanza kumuita shida ni nini? Kwa hiyo kumbe huyu mtu angefundishwa kwanza namna ambavyo umasikini unatesha, unaumiza, asingewadharau. Na angefundishwa kwamba kupata kitu haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko waliokosa. Asingeanza kupita kwa dharau mchana, anatoshi yake anaambia watu shida, mnasema kuna shida, shida ni nini? Shida iko wapi? Asingefanya hivyo. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anaandaa hawa watumishi wake wote kabla hajawapa nafasi kutumika katika maeneo tofauti tofauti, ili wawe wanyenyekevu na wenye kujishusha, na wajue kabisa kwamba kila kitu ambacho kinatokea, aidha wamefanikiwa ni kwa utukufu wa Mungu, kwamba Mungu ndiye ambaye amewafanikisha. Aidha kumetokea changamoto yote, wanajua kabisa kwamba lipo kusudi la Mungu katika hizo changamoto, ili Mungu ajitukuze, Mungu ainuliwe. Na kutumika, Mungu kutumiwa, sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe nabii, sio lazima uwe mtume, sio lazima uwe mwalimu. Yaani sio lazima usimame pale mbele wewe ndio mhubiri. No. Hata kazini kwako umeajiriwa, ni mfanyakazi wa benki, ni mfanyakazi wa taasisi yoyote ile, kampuni yoyote ile, mahali popote pale, mfanyakazi wa mtumishi wa serikali au private sector, mahali popote pale unapoajiriwa, Mungu pia hapo anataka utumike kwa utukufu wake. Ndio maana nasema kwamba lolote mnaolifanya lifanyeni kwa utukufu wa Bwana. Sio lazima ukawe mhubiri pale ndio kwamba useme Mungu anakutumia. No. Zoe utakapokuwa kazini, kwa sababu Mungu tayari ameshakutrain, ameshakufundisha, ameshakupa hali ya unyenyekevu, ya kujishusha, ya upendo, ya uvumilivu, utu wema, yale matunda ya Roho yako ndani yako. Maana yake watu watakao kuwa wanafanya kazi na wewe kwenye hiyo ofisi, wafanyakazi wenzako pamoja na watu ambao wanakuja kufanya kazi, kwa sababu kuna ofisi zingine ambazo unakuta mnahudumia watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanaokuja kufanya kazi kwako, wanakutana na wewe, watakuwa wanamuona Mungu kupitia wewe, na hiyo ndio namna ambavyo Mungu anataka sasa kutumike kwa utukufu wake.
Sio lazima uende barabarani ukashike maiki ukahubiri injili. Kila mmoja amepewa eneo lake la kutumika, lakini kabla hujapelekwa kwenye eneo la kutumika, lazima Mungu akutrain kwanza, ili utakapokuwa kwenye ile eneo la kutumika uwe mnyenyekevu. Lakini kuna hatua ambazo Mungu huwa anampitisha mtu kabla hajamtumia. Miongoni mwa hizo hatua ni mchakato wa kutengwa, isolation. Yaani Mungu anakufanyia isolation. Kwa hiyo utajikuta kwamba kwa namna yoyote ile unatengwa kwanza na watu ambao unawapenda, watu ambao unawaamini watakukataa, watu ambao ulikuwa unategemea wakusaidie, hautaona wakusaidia na wana uwezo wa kukusaidia. Sio kwa sababu hawakupendi, bali ni kwa sababu Mungu anakutenga kwa kusudi lake, kwa ajili ya divine assignment ambayo ameikusudia kwako. Ndio maana unaweza kaona kwamba ghafla tu watu hawakuelewi, bosi wako tu hakuelewi, hamuelewani naye, anakuwa mgumu. Unashangaa kosa ni nini, shida ni nini? Kumbe ni Mungu ambaye anataka akutenge ili aende akakutengeneza, kwa sababu akitaka kutumia katika hali hiyo, una watu wanaokupenda, wanaokujali, wanaokuthamini, utaona Mungu anakuonea. Kuna mahali utaona Mungu anakuonea. Kwa mfano kama Musa, lawama zile, chuki zile, angeweza kusema Mungu, mimi sitaki tena, kwa jeuri na kwa kiburi arudi kule kwenye ufalme, lakini akipiga hesabu hawezi kurudi kule, na hana namna yote ile zaidi ya kweje, hata akikasirika, zaidi ya kurudi na kunyenyekea chini ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapo train lazima aku-isolate ili aku-train vizuri. Kwa hiyo unapopitia wakati wa kukataliwa na watu, unadharauliwa, unatengwa bila sababu, unawapenda watu, unawaheshimu watu na unajitoa kwao, unawasaidia, lakini wao hawezi kukusaidia, hawezi kukupenda, hawezi kujitoa kama jinsi ambavyo unajitoa. Ni wakati ambapo Mungu anakuandaa kwa ajili ya kusudi lake. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa sana mtu.